kidogo tena wa ndugu wapenzi. Narudi tena kwenye darasa letu ambapo tunajifunza kushona tena kushona vizuri. Last time tulijifunza kukata dress. Lakini hatujakata mikono ya hiyo dress. Bado hatujaishona. Nimerudi sasa, ndio maana ninawapatiaga kitu polepole ili tunapomaliza kukata hapa na wewe mahali huko hapo kwa nyumba angalia video vizuri, alafu na wewe ufanye vile nimefanya. Pale pale utajua na utaeleweka. Kabisa vile nimegunja, kama hujafahamu, hujaelewa, unarudi kwa video, unafungua, unaangalia hadi uijue. Kwa hivyo sasa sitakagi niwafundishe kiturefu. Ukipata kiturefu utashika mzuri. Ndio maana ninataka niwapatie time. Kwa hivyo sasa narudi tukate hii mkono. Mkono ya hiyo dress, mnakumbuka hiyo dress ilikuwa na kifua ya ngapi? Ya 38. Ilikuwa na waist wa 34. Ilikuwa na hips ya 40. Ilikuwa na urefu wa 42 nakumbuka. Na shoulder yake ilikuwa 16. Kwa hivyo sasa nataka tufanye namna gani? Tutengeneze tukate hii mkono. Kwa hivyo tunachukua matirio yetu. Hiyo mkono ni hiyo mkono inaishia hapa, hiyo mikono ambayo wanaita trikota. Kuna mikono ya short, kuna mikono refu. Sasa tunataka hiyo katikati ya trikota. Sasa kwa hivyo hiyo mkono yake ya trikota inakuaga inchi 16. Inchi 16. Tutafanya namna gani? Tutagunja hii material yetu yenye libaki hivi. Tutaifanya hivi. Tuchukua hii material. Tunaiweka hivi. Unajua mikono inakuaga mbili, ndio maana inakuwa mzuri uiweke ikiwa pamoja, sababu ukiachanisha nguo inapendaga uikate yote ikiwa pamoja, ndio inaendaga ikiwa sawa yote. Kwa hivyo sasa ndio nataka tukunjie hiyo mikono mara moja, ikunjwe mara moja isiendelee kusambaratika. Tusikate mkono moja alafu tukate ingine. Hiyo yawezekana kama material yako iko tofauti, kama material yako labda ni vipande vipande ambazo zilibaki, lakini hivi material yetu ingali kubwa tutagunjia mara moja. Kwa hivyo sasa mnaona hapa inagunja mara moja hivi. Tunachukua hivi, tengeneza vizuri material yetu isiachane. Tufanye hivi. Hivi tuweke hivi. Kisha weka hivyo, tutapima hivi. Mnakumbuka hapo kwa makwapa tumeshuka 8. Sasa kwa kugunja yetu inaomba tugunje hii upana, tuigunje kulingana na hiyo makwapa. Ni kusema kama ulishuka 8 tutagunja kiasi ya 9, sababu inaomba ipite kidogo badala ikue ndogo. Ndio hivyo sasa hii bado haijatosheka, haijatoshelea vizuri, lakini ni kidogo ndo inakosa. Alafu tunatengeneza hivi. Unaangalia matirio yako kusikue mahali kumelaliana. Nine imekuwa. Alafu sasa ndo tunapima urefu wa mikono yetu. Nimewambia urefu wa hiyo mikono ni 16. 16 ndio hii. Unachora hiyo mstari. Alafu sasa ndo unapima hiyo
mahali utagunjia ya 1.5. 1.5. Ndio sasa utafanya hivi. Kusema tumepima hiyo measurement, tunaongeza allowance. After hiyo ndio sasa tunaenda pima hiyo mkono. Nikusema hapo kwa mwanzo wa mkono tumekuta ni sawa sawa, hakuna kitu inabaki, hakuna kitu inapita hapo, tumepima sawa sawa na vile tulishuka hiyo makwapa yetu ili tupate kifua. Kwa hivyo sasa hapa kando mnaona hapa mahali tutakatia hapa hivi. Sio hapa, usikatie hapa sababu hapa ndio hapa hakuna mchoro, hakuna mshono yoyote. Tunagunja hivi. Sasa hapa mahali tutakatia ndo unashuka inchi 5 hivi. Kisha shuka inchi 5 unapima hapa hivi katikati ya 9 ni 4.5. Hapa sasa munifuate vizuri, unakuja hivi. Ukishafika hapa mahali katikati unakuwa kama unashuka, unaenda hivi hadi uingie pale. Unaona aka kachitu vile nimekachora hivi. Kisha toka hapo unachora sasa mzunguko ya hiyo mkono. Mzunguko ya mkono yetu ni 10. Unaweka 5 kwa mara mbili, unaongeza allowance ya 1.5 ama 1. Kisha maliza hapa chini utafanya hivi. Ndio hivyo sasa, unachukua hiyo mstari unaikutanisha na hiyo mzunguko wa mkono hapa measurement. Hapa ndio hapa, hapa ndio hapa. So ukishafanya hivyo, unaona vile nimetengeneza hapa, unaona vile hii mstari, unaona hii mzunguko, nimeongeza allowance, alafu tunaenda kata, unaona vile nimegunja. Kwa hivyo hakuna kitu ngumu, ukifuata vizuri utaelewa na utaweza. Kwanza wakati unaenda jifunza hii kitu ujiingize ndani naweza. Kisha jisikia unaweza na utaweza. Kwa hivyo sasa tunaenda kata. Tukata sasa, tutakata hapa hivi. Tutakatia mahali tulipata allowance. Alafu ndo tunapanda hivi. Tunaenda vile tulichora mstari. Tunafanya hivi. Alafu hapa napo unachora hivi. Mikono yetu ndio hii. Hata ukikata hii ni sawa sawa na kukata mikono ya shati. Unaona hii mkono? Ukiifungua itakaa hivi. Inapofunguliwa ni hivi. Ndio hivi itakuwa kwa mkono. Hivyo sasa ukiwaza mulikata hiyo dress, na sasa hii nimewaonyesha vile tunakata mikono. Sasa inabidi tu bakishe namna ya kushona. Napenda niwaonyesha kipande kidogo, kipande kidogo, ili tuelewe vizuri, ufuate vizuri. Lakini ningae na kuonya ili upate mavideo vile zinafuatana, sababu kuna saa labda umepata hii lakini hujui ile ambayo ilipita. Ndio maana nakwambia fanya subscribe, na hapo mbele ya subscribe hiyo ya maneno ya red ya subscribe kuna kengele kama sikio mbili, finya yako. Kila wakati video yangu ikitoka itakuwa inajirusha kwa simu yako pale pale unaviona kama nimerusha video, unaifuata. Alafu nailinganisha na hiyo ambayo hili utaendelea na hadi tutajua kushona vizuri. Na ndio maana nakwambia kuna kushona na kushona vizuri. Mimi siwatakie kushona maripea. Nataka tukate manguo na tushone vizuri. Na hiyo ndio kazi ambayo Mungu aliniitia. Kama na uliitiwa hiyo, tuifanye kwa mwelekeo vizuri.
sawa sawa, fanya like, ufanye comment, alafu na ushare hata wengine nao wapate kwa hizo video. Sawa sawa, santi, Mungu awabariki na wapenda sana, tutaendelea baadaye.